kama hichi, hichi cha kuzibiwa macho. Usione nini kinaendelea kwa wale wanaopenda surprises. Mimi pia nakipenda, siku nikikitumia nitakuja kuwaambia. Well, for my part, mimi napenda everything. Linking, sucking, spanking. And kwenye upande wa styles zote jamani. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Sijui, kuna hizo ndo nyemno zita kiswa cha mende. Sijui nini missionary, doggy style. Bend over, legs up, sis crocs. Zote, everything.